Mpendwa na rafiki yangu, na kusalimu asubuhi ya leo kwa upendo wa Mungu. Nami nikukaribishe kwa ajili ya neno la Mungu, na ujumbe wetu unasema, ajuaye uzito wa tatizo ni wewe mwenyewe. Kitabu cha Samuel wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 13 na wa 14. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama inanena, sauti yake haikusikiwa. Kwa ajili hiyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali ulevi wako, divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila na mimina roho yangu mbele za Bwana. Mtu wa Mungu, asubuhi ya leo, Mungu akupe ufahamu ili utambue jambo unalopitia ambalo ni zito. Hakuna mtu yoyote anayefahamu uzito wa jambo unalopitia au magumu unayoyapitia. Hakuna mtu mwingine anajua uzito wake. Ayubu anasema, laiti majaribu yangu yangepimwa, yangekuwa na uzito kama mchanga wa baharini. Maana yake kuna jambo ambalo unalo hakuna namna ya kuelezea. Ni kwa sababu mwenye maumivu ni wewe mwenye hilo tatizo. Ninachotaka niseme asubuhi ya leo ni nini? Ikiwa ni wewe ndo unafahamu uzito wa jambo unalopitia, inakulazimu wewe kusimama kwenye nafasi yako ili kumlilia Mungu pasipo wakati mwingine kutegemea watu. Si kwamba kuomba pamoja na watu ni vibaya ama kuombewa ni vibaya, lakini kwa sababu mwenye tatizo ni wewe, mwenye kupitia ni wewe, unalazimika kusimama wewe kama wewe. Kama Mungu atainua watu wa kusimama na wewe ni sawa, lakini kwa sababu wewe ndio unajua tatizo ulilonalo, unapaswa kusimama wewe, kumlilia Mungu, kumsihi Mungu kwa sababu hilo jambo. Usinyamaze kwa ajili ya jambo unalopitia. Hana hakunyamaza, ni kwa sababu alikuwa anajua uzito wa kutokuwa na mtoto. Ingawa mume wake anamwambia, mimi ni bora kuliko watoto 10, lakini Hana alijua hapana. Maana kama mimi ningelikuwa bora, kwa nini ameoa mke wa pili? Uzito ambaye alikuwa anasikia Hana, Elikana alikuwa asikii, Eli alikuwa asikii. Kwa hiyo jambo lako zito ni wewe ndo unasikia. Mambo ambayo watoto wako wanayafanya, wewe ndo unasikia uchungu. Kwa una sababu ya kuomba kwa ajili ya uzao wako, una sababu ya kusimama na kuomba kwa ajili ya maisha yako. Usitegemee watu wasimame na wewe, maana saa ingine wanaweza wasisimame na wewe. Eli alifikiri ya kwamba Hana amelewa, lakini anamwambia, mimi ni mwanamke niliyejawa na roho ya huzuni. Kuna jambo ninalopitia ambalo hulielewi. Ndio sababu mara nyingi nashinda hapa hekaluni, ninamimina moyo wangu mbele za Bwana. Asubuhi ya leo nikuambie mpendwa, jitafutie nafasi ya kumimina moyo wako mbele za Bwana.
Haijalishi ni usiku, haijalishi ni asubuhi, lakini Mungu anapokupa neema, mimina moyo wako mbele za Bwana. Funua yaliyo ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana juu ya mazito ulio nayo, maana hakuna mwenye msaada wa kweli timilifu kama Mungu aliyekuumba. Maandiko yanasema kuna kipindi Yesu aliwachukua wanafunzi akawapeleka mlimani. Kusoma Mathayo ile sura ya 26 kuanzia mstari ule wa 39, Yesu aliwapeleka wanafunzi kwa lengo la kwenda kuomba pamoja, lakini kwa sababu wanafunzi walikuwa hawana uzito, hawajui jambo ambalo Yesu anapitia, hawasikii maumivu ya jaribu la Yesu, hakika wapendwa, walilala usingizi. Yesu akaomba, akarudi, akawaamsha. Alitamani wasimame na yeye, walitamani wamtie moyo, lakini hawakumtia moyo. Aliporudi mara nyingine akawaambia, basi ikiwa mmeshindwa kuomba kwa sababu yangu, ombeni kwa sababu yenu, msije mkaingia majaribuni. Wapendwa, kila ambacho ninatamani uone asubuhi ya leo, unaweza ukajenga imani juu ya mtu, kumtegemea ukifikiri atasimama na wewe kwenye maombi, lakini asisimame na wewe. Yesu alitamani wanafunzi waombe pamoja, lakini walishindwa kusimama na yeye. Ila Yesu, kwa sababu ndiye aliyekuwa anajua kilichoko mbele yake, alijitenga nao kiasi cha kutupa jiwe, akilia kwa huzuni kwa sababu ya jambo ambalo liko mbele yake. Na kwa maombi yale aliyoomba, Mungu alikwenda kumsikia, akatiwa nguvu. Maombi yanatutia nguvu. Maombi yanatupa kukabiliana na majaribu yaliyo mbele yetu. Mungu akusaidie ujifahamu na uone tatizo lako, kwamba ni wewe unaweza kusimama nalo mbele za Mungu na Mungu akakuitikia. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asubuhi ya leo na kusihi kwa ajili ya mtoto wako, maana kuna jambo zito alilonalo na hakuna mwingine awezaye kumsaidia ila ni wewe peke yako, Mungu wa mbinguni. Mpe neema ya kusimama kwa ajili ya jambo lake, ili Mungu kapate kumwona na kumsaidia. Katika jina la Yesu, neema ya Mungu ikamfunike kila mmoja wetu asubuhi ya leo na siku ya leo. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Rafiki yako Mwalimu Bishop Daniel Mathew